leader za uzazi wa mpango ya kwamba kwanza kabisa inadumisha afya ya mama na mtoto, inapunguza vifo vya mama na watoto walioko chini ya umri wa miaka 5. Iwapo mtoto mmoja na mwingine watapishana kwa miaka 2 au zaidi. Lakini pia vile vile njia ya uzazi wa mpango inawapa wazazi uhuru au tunasema kwamba inawasaidia wazazi kuwalea watoto wao kuwa na afya bora, kuwapatia malazi bora, chakula pamoja na elimu.